Unajua lazima tupime mbayo kawaida hapo fondo hii. Ngoja kidogo juu kusioni zaidi. Ai kadogo. Fadhali mungeirefusha refusha. Ndio imekaa kidogo. Ndio hiyo hapo, shindilia hapo. Umepima fiti sita exactly. Weka hapo hiyo. Simungeweka at least hata kama ni ukiweka sita ukichimba sita. Ukichimba lazima itaongeza. Iwezi kuwa ni jembe huwa inaongeza. Jembe huwa inaongeza yenyewe. Oh, peke yake. Sasa dawa na unapima hapa kwanza. Kwanza.
kidogo. Hiyo kitu ni kidogo bana. Afadhali. Afadhali ile fusho, ile fusho. Hiyo kitu ni kidogo. Nimewaambia kitu iko chini. Inakuwa ndogo. Hata nyumba ukipima kana kaka kadogo tu. Lakini ukijenga inaanza kuwa kubwa. Macho hizi kuchanganya na hiyo godi. Pole, ikiwa tayari baada kuna tayari. Ya tetu berfi. Leo foot. Naona ndio hiyo. Ndio hiyo. Na wewe utimo ndo makiria futikire. Mwa basi yote. Kurukira kingi hiyo ile ile kwa mkani. Kibugabe kwa. Tuongeza tu baina pita nini? Eh. Ah, ndio. Ina hiyo kona ile kaka ni 10. Ama tupime 7. Kuna moja. Nani hiyo? Hii na mchanga ni rahisi. Hapo tutaenda. Eh, ni kurahisi. Toka kwa jembe na nini jembe. Tupe kazi nyingine. Eh, ni kurahisi. Hiyo viti itatoe hapo. Thank you.
kachebe. Chukua hiyo kajebe. Ukatakata na hiyo mzizi. Ukishiba hapo katikati itaendelea kuingia ndani. Panua zaidi. Achana nayo kabisa. Sasa juri kubwa. Siko kubwa. Tika hivyo kidogo. Tutainia tukitemka chini. Imeenda wapi sasa? Inajificha. Hai imeenda hapana. Dunia inazungukaga hivi. Sasa giza imeenda na huku chini. Tunaambia inazungukaga. Hai Amerika sasa hizi ni usiku sasa ndio inaingia. Sasa sasa hivi ndio wako harakati za kutokea kazi. Na yeye inaingia. I'm going to go to the hospital. Nitafika kweli? Sio mbali. Nani yako nayo? Kama kuna mahali napata pump niongeze hiyo hewa kwa hiyo gurudumu. Anyesi nikinde kupata marudi. Najua kwa na mimi amevalia tive na mimi. Hebu nione kama nitapata pump huko. Jembe ndio 10 eh? Nikate 10. Sawa. Ndio. Hakuna kanjembe. Kuna ingine kubwa. Kuna jembe ingine mina hii fanya kazi. Masa nesikuya kwa mama mbili. Hebu jaribu kama hapo itakata hii. Hebu jaribu kama hapo itakata. Kuna panga? Ngo mbele kwenda kule. Ana bono kwa. Hameli ni odia bo. Kaja mti oyo ole. Mti jono kono ina muri munene muno. I'm going to go to the house.
Nakolete bio bia jero. Bere mbere.
kwenda spot moja. Hiyo hiyo shokaa yote. Kasiwe kadogo. Ni hapo huko. Nani alisema ni dogo? Yanataka atoe mchanga sasa. Kuli alisema ni dogo kijiko ndio. Ye mwenye anachimba. Ndio anachimba? Eh. Oh. By the way imekuwa kubwa. Kwa macho, unaona yuko chini? Ah, unaona huyu mtu amenyibia. Unaona kusema ongeza rumweke, ongeza yake. Wacha ianze. Ukifika, ukifika lito. Pesa yako imeisha. Unasema wacha nirudi. Tafuta nyingine.
iko iko. Iko juu ya kipi na iko imiti. Majembe. Nesi mshumare rodi kwa maigiro. Thank you.